Papa, tukulie kwa ngari ama tuongoje mama. Tuongoje mama alete mboga na ugali ndo tukule. Ay baba hapa, mje mimi nasikia njaa. Wewe sika mnasikia njaa, mimi nasikia njaa. Wacha nikukatie juu ni mtoto mdogo, ujiburudishe na hii sasa. Ah, hii sitaki ugali. Kwa nini? Kwa nini unataka nini? Hii kubwa nchume. Hapana, wewe ni mtoto mdogo, wewe unafaa kula hiyo. Juu hiyo ugali kadogo. Sio unataka nini wewe? Hii mchunie kubwa. Unataka hiyo kubwa? Eh. Ay basi fanya hivi, wewe rudisha hii hapa. Sasa kila mtaji ajipange na cheki. Sasa juu wewe unataka hiyo kubwa, sasa kila mtaji ajipange basi bila nadhaka. Hapana, hapana, hapana gani wewe? Anatuongojea mama akuje, hapana. Wacha kukatilia ugali, anatuongojea mama akuje tutakulana tu baadaye, unasikia? Eh, hiyo ndio poa. He. Hapana, wewe ni mtoto, wewe ni mtoto. Hiyo ni gali umechukua hivyo. Hapana, anatuongojea mama. You are a bad man. He.